Hi guys, so I'm Trizah, I'm 19 years old, and I'm a model, a designer, and I'm here to enjoy. Yeah, so enjoy, thank you. Anyaje? Oh. What's your name? Trizah. I'm into Max. Into Klaus. Into Eric, I'm working on Maisie. Mm-hmm. Okay, so before you continue, Klaus. Yeah. You're going to teach me? Yeah. I'm going to teach you. Like, why? I'm going to teach you. Wow. Okay. Yeah. Are you single? Yeah, I'm single. That's why I'm here. I'm working it for how long? Like, so 3 years. Okay. Yeah. 3 years? Yeah. Till now? Yes. Okay, so you expect to get a boy on a car? Wait, just a humble boy, money, and if you have pressure. Uh-huh. Yeah. But you say pressure, what does that mean? Like, what can I say? I'm not going to pressure, like, Niki, tembea na maboy, mabeshte wangu, mia si kuje kuniambia ati ya mshitimu wangu, inda mwa chitimu wangu. Okay, unafanya nini job gani, soma nini? Okay, I'm a designer, uh-huh. Na model, uh-huh. Yeah. Na unaishu wapi? Naishu Kikuyu. Kikuyu? Yeah. Okay, kuna wazazi yama na... Kuna mzazi. Baby, wacha tuanzia tu hapo, unajua kuosha vyombo? Yeah. For real? Nizosha vyombo, nizapika. I can do all the house chores. Kupika pia? Yeah. Okay. Unavuta bangi? No. Unachana jabo? Mzi. So, mi kwa wangu napenda dema, unavuta bangi. Okay. Mm. So me and my Kuchant. Wachawi. Miski wapi? Weni mchawi kwanza. Misi mchawi. Ai. I like your smile, by the way. Thank you. Yeah, juu naka... Anaka dim simple, sindio? By the way, sindio. You're so beautiful. You're so beautiful. Lakini sasa uti bangi. Sasa yodo ba, uskank. Mkakuna skanki mikuwa fiti, better. I can't choose those things just to satisfy you guys. What things? Ongea kiswahili. Ongea kiswahili. Ongea kiswahili. Shiongea kiswahili nimezea kuongea kizungu. Hapana, hakuna kizungu. Wewe ni Mkenya. Kizungu mimi. Yes, mimi ni Mkenya. Ongea kiswahili. Okay. Sikizana wake ni nani? Ama wewe ni Mjaluo? Zii. Ama wewe ni Mkamba? Wewe ni Masai? Masai Mkikuyu. Yeah. But anyway, dress yako iko fiti. Iko fiti. Yeah. Okay. Safi.